kwa hii area ndio kama taabu yetu. Hii ndio inatusaidia watoto kupeleka shule, hata hospitali ikuwa mgonjwa. Hizo pesa zenye ananipea zinanisaidia kulipia watoto school fees, kukula na mahitaji mengine. Inaanzia kutoka kwa Kwali, mawe inakuja, nafikiria mmetembea mpaka kwa wachongaji hapo. Wachongaji wanachonga, wakichonga inaenda kwa sanding, inapiwa msasa. Ikishapiwa msasa, sasa ndio inangojea inakuja kwa stage yetu. Stage yetu sasa inakuja inapakwa rangi. Ikipakwa rangi, inakuja sasa tuna design. Sasa kuanza ku design, tunamalizia sasa na paki. Na kujanga kama mara mbili kwa mwaka. Sababu kama last year ilikuwa sasa ndio iko. Faita. Yaani probably si nyingi sana kwa sababu hii mara tunatoa hii mawe ni mbali, kuna kazi nyingi hapa ndani nafanyikana, faida si pesa nyingi sana, itakuwa hata 100,000. Tupate kazi nyingi ndio tutakuwa na maono ya tunatajiria. Sasa tuseme kama kwa hawa kipundi, kila mtu kikuwa na kazi nyingi ndio tutakuwa na faida. Kila mtu awe anachenga hata nyumba nzuri, tupeleke hata watoto ile shule zikubwa kubwa.